Musyoka pamoja na gavana wa Meru Kiraitu Murungi wamesema watashirikiana kufanya kazi pamoja kuhakikisha ugatuzi umefaulu. Viongozi hao walizungumza huko Meru, pia walisema waliashiria kwamba watafanya kazi pamoja ya katika siasa kati ya chama cha Wiper na basi ya Kiraitu Murungi. Nimkaribishe Mheshimiwa Kalonzo, Dr. Kalonzo Musyoka Meru, tushikiane na gavana. Tumekubaliana na Kiraitu, ndugu yangu Kiraitu, kwamba lazima tuokoe Kenya hii. Kwa hivyo basi ya Kiraitu na Wiper tutaungana kwa kuandika mkataba maalum, ili kabla ya kungojea BBI phase 2 sisi tunao. Na mkasema hiyo bus haiwezi ikatembea bila nini? Wiper. Sawa. So a strong bus and a strong Wiper itapeleka Kenya mbele. Sawa. Kwa hivyo Wiper na bus tushikane kitu kimoja, tufanye kazi pamoja. Tumekubaliana na Kiraitu, ndugu yangu Kiraitu, kwamba lazima tuokoe Kenya hii. Kwa hivyo basi ya Kiraitu na Wiper tutaungana kwa kuandika mkataba maalum, ili kabla ya kungojea BBI phase 2 sisi tunaanza mara moja, ili pesa 35% iletwe mashinani. Tumesikia vile gavana Kiraitu ameongea. Masuala hayo ya siasa tutazidi kuona mengi.